mtoto wa high school. Mtoto wa high school. Nini wa nani amesema anaenda shuleni? Okay, sasa hivi ndo umevaa saa hii. Sasa kesho huyu. Kubeba bags yetu kumaanisha. Okay, sawa basi hivi ndo unavaa saa hii. Sasa kesho imagine utakuwa umevaa uniform. Na utakuwa umelala chini ukipigwa. Oi, pano. Hakuna wifi. Oi. Hakuna simu. Bata. Kaje. Wala unyoi. Inaka naona whisper. Inaka mimi ndo mse wa shule. Alafu mse hata siwezi mpea 5 star. Kebanga la nyuma. Nyuma inakaaje hapa? Okay. Ibaje. Jiko mimi. Sasa nilipata mtu mwingine. Mse hata siwezi mpea hata 1 star. Nini hichi? 59 18. Nasema ya troza. Hiyo ndo funny. Najua. Oi. Okay, so 59 18. Subject gani sasa unataka kwenda kusoma? Ya kwanza. Ya kwanza. Physics. Physics. Hata anaongeza na CRE. We don't miss going today. Watu wa shule. Sasa hizi unafaa kupanda. Hizi. Ah. Yeye na just. Ah? Hawezi. Watu wa high school sikizi ni choose. Sasa yametumia. $58.18 $59.18 Bye. Jana Amanda shule. Semini benye shoot ni tamu. Waswahili, waswahili na wapenda walai. Ona benye nimezimaliza, ona. Ona. Siamini, unenda wapi? Hotaki kukua X-Beat, siamini. Waswahili, tafadhali, waswahili, mi natafuta. Natafuta binti mswahili, mwenyeneza, cook. Oh, natafuta binti mswahili, mwenyeneza cookie kama hizi. Tafadhali, ni DM na kukujia mahali upo. Love life ni ngumu. Put your hands in air. Above your head. Above my head. Below your waist. Yeah. To the left. Left. To the right. Up. Three, two, one. Up. Put your hands in air. Tunaye Marion, mnyonge wa pombe. Tunaye Marion, mnyonge wa pombe. Wana wengine wako wapi? Tunaye Marion, mnyonge wa pombe. Tunaye Marion, mnyonge wa pombe. Over the head. Okay. Yes, bitch, what you saying? Under the booty. Oh my god. Is it only me mwenye hapi mangi mchele akiweka? So jana nilitele mingi tusa hiyo asubuhi nataka kukula hiyo mchele na jiusiko nataka kutoka nje niko na nyanya na kitunguu nitengenezea kastiu kangu hapa au kasup kangu hapa. Mchele tunafaa kuingiza hapa ndani ama tunafaa kusavu mchele kwa sahani then hii bado kwa hiyo sahani. Nilimwagilia mattress yangu maji kibati mbaya na nikaafu kuanika. So shida ni maneiba. Maneiba. Wanaharibu. Wanaharibu kila kitu. Wanafanya. Wafanya ikaibi. Kwa nika mattress.